Wilaya ya Mkinga mkoani Tanga ina jumla ya wakazi wapatao 118,065. Na hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, idadi ambayo inahusisha wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Hivi karibuni kumekuwa na habari njema kwa wakazi wa wilaya Mkinga, hususan katika kijiji cha Kwale pamoja na kijiji cha Jirini. Kijiji cha Kwale matarajio yaliyopo ni kuchimba mafuta, wakati kijiji cha Jirini kazi imeshaanza ya kuchoronga miamba kutafuta sampuli zitakazopelekwa maabara kubaini uwepo wa nishati hiyo. Ujio wa mradi huo unaibua matarajio mbalimbali kutoka kwa wananchi, wengi wakifikiri nishati hiyo itakapopatikana italeta fursa nyingi za kiajira. Na upande wa manufaa, naamini kwamba hili zoezi likifanyika, huu mradi ukifanya kazi, pengine inshallah tunategemea kwamba aidha sisi au watoto wetu wanaanza kupata ajira, mama zetu ntilie kwa sababu kutakuwa na wafanyakazi wa kukula, wanaweza kupata mambo ya chakula kupika, wafanyakazi kuja kula, walio na nyumba zao wafanyakazi wa kula watakuja kukodisha. Japo wengine kama tutapata ajira, kwa sababu wengine ni madeiva, tunaweza kupata ajira umo umo. Wengine ni madereva wa nini wa mashine za boti, unaona bwana. Wengine ni wafanyakazi, kwa sababu kwanza amepatikana katika maeneo karibu na kijiji chetu. Kwa tuna matarajio makubwa kwamba tutafaidika sisi, kwa sababu anayekaa karibu na moto ndo anayepata mvuke. Kwa tuna tamaa kubwa hiyo, na wananchi wamelipokea hilo. Wavuvi katika kijiji cha Kwale wanahofia huenda mradi huo ukianza wakashindwa kuendelea na kazi yao, kama anavyoelezea ya haya Kombo na mwenzake bwana Mnyamisi wa kazi wa kijiji hicho. Mafuta yatachimbwa baharini. Mimi ni mvuvi na vua baharini. Kwa hiyo na wasiwasi kwamba ile eneo ambalo pengine ndio nalopata samaki kwa wingi, takuwa sehemu ile sitofika kuvua samaki. Kwa hiyo hiyo ni moja ya athari ambazo naona zinaweza zikatukabili. Na kama unavyoelewa, shughuli zile zinafanywa na vyombo vikubwa. Kwa hiyo pengine eneo lile sisi vyombo vyetu vidogo, una matarajio kwamba kile chombo kikubwa pengine kinaweza kija kukuathiri kwenye shughuli zetu. Kwa huku zana unaona tutatazilisha. Hadi tunaweza kufungiwa mpaka miamba mengine sasa je. Tutatazilisha huko. Ama tushambiwa wamba, itaikiwa paki, chundo itaikiwa paki. Yes, kuzalisha na wavuvi wengi wanatumia wamba mwamba nyama. Wanaomba kazi hiyo itakapoanza isiwe kikwazo cha kushindwa kuendelea na kazi yao, kwa kuwa wengi wao ndio kazi wanaoitegemea kwenye maisha yao. Ushauri nilionao kwa wale ambao watakuwa wanashughulika na shughuli hizi kule baharini, wawe waangalifu tu na sisi wavuvi tunaotumia vyombo vidogo vidogo katika shughuli zetu. Wawe waangalifu kujua kwamba hawa wavuvi vyombo vyao ni vidogo vidogo. Isiwe mtu anaona chombo chake ni kikubwa, pengine mimi nimeenda kwa bahati mbaya, nimeingia kwa bahati mbaya kwenye eneo lile la shughuli, akaona kana kwamba nimeingia kwa makusudi. Kwa hiyo kitu kubwa tunachotaka ni ushirikiano na wao zaidi. Miradi hiyo itakapozaa matunda, huenda kukawa na mahitaji makubwa ya samaki. Wanaomba kupatiwa nyenzo za uvuvi zitakazowezesha kupata samaki wa kutosha watakaokidhi mahitaji kwa wakati huo. Na naiomba serikali kuu kuanzia wilaya, mkoa mpaka serikali kuu, kwa sababu huu mradi utakapoanza kazi mahitaji yatakuwa yameongezeka kwetu. Kwa hiyo tunaiomba serikali kuu itusaidie wananchi wote ambao katika ukanda huu ambao utahusika na uchimbaji wa mafuta, kama yatakuwa yamepatikana, kutuongeza vitendea kazi. Kwa mfano kutusaidia tuwe na nyenzo za kufanya kazi zaidi, nyenzo za kuhifadhi samaki, na chochote kile ambacho wanaona kinafaa kutusaidia watusaidie, kwa sababu kwa wakati huo itakuwa mahitaji yameongezeka na vifaa tulivyonavyo ni duni. Ipita watu wa serikali kutufahamisha kwamba hawa wawekezaji wanapokuja ni lazima muibue vipaumbele vyenu ili wawatekelezee, ili kwamba ni kama faida ya yale mafuta ya ile rasilimali ambayo imeonekana. Kweli tutaja rasilimali nini kwa mbele yetu. Tunashukuru tumetengenezewa maabara
na hadi sasa hivi iko hatua ya kumaliziwa. Na pia vile vile wananchi walipokea kwamba labda yale mafuta labda yatapandishiwa kwa hapa, labda watu watapata ajira hapa. Lakini Mungu amejalia hatujajua kwamba yatapatikana hapo ama hatapatikana, maana mpaka sasa hivi hakuna uhakika mafuta yamepatikana, bado wako kwenye tafiti. Swala la uchimbaji wa mafuta sio la miaka miwili au mitatu, kama anavyoelezea mwenyekiti wa kijiji cha Kwale Ali Omari. Tuliwahi kwenda semina, walikuja wezeshaji kwa mkoa pale, walitupa uelewa mwingine tofauti ambao tulikuwa nao mwanzo. Tutegemea swala la mafuta ni la muda mfupi tu, miaka miwili mitatu, kumbe ni swala ambalo lina takriban miaka 10 hadi 20. Lakini mwanzo ilikuwa ile wetu ulijua ni miaka miwili mitatu. Kwa hiyo tulirudi kuwafahamisha wananchi kwamba hili swala bado lipo mbioni na wako bado kwenye tafiti. Kwa hiyo shughuli rasmi itakapokuwa ziko tayari, wananchi watapewa taarifa kwamba hili zoezi tayari liko tayari. Ila walitushauri wale wezeshaji tusomeshe watoto, ili kwa baadaye zile shughuli zitakapoanza tuwe angalau na watoto ambao wana elimu, wana uwezo wa kufanya kazi. Asasi za kiraia zimeshiriki kutoa elimu ya uelewa juu ya nishati ya mafuta na gesi, isipokuwa inaonekana muhimu wa elimu zaidi ili kila mwananchi awe na uelewa sahihi wa nishati hiyo. Ni watu wa Manet kanda kaskazini walituita pale kwa ukumbi wa mkuu wa mkoa, wakatupa semina. Kusema kweli tulifurahi, manake ilikuwa hatuna ufahamu, lakini walitupa ufahamu mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tulipokuja, tuliporudi katika vijiji vyetu tukiwa kama viongozi wa vijiji, tuliwaita wananchi wetu, tukawapa ufahamu ule ambao tulipata kwenye watu wa Manet. Kwa hiyo watu wa sasa hivi wamefahamu vizuri tu jinsi ya uwekezaji wa gesi na mafuta. Afreni wamesaidia wananchi wa kijiji cha Kwale katika ujenzi wa maabara. Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba kila kata iwe na maabara 3, na kwetu vijijini hali za maisha ni duni. Kwa hiyo Afrin walivyotuwezesha kwamba kujenga maabara 1 katika kijiji cha Kwale, katika shule ya sekondari ya Kwale, wamesaidia jamii ya kijiji cha Kwale katika kupunguza gharama kubwa ya michango. Nilipata semina ya uelewa ama ya elekezi kutoka kwa Manet ambayo makao makuu yake yako Arusha, katika kutambua swala zima la mafuta katika uchimbaji wa gesi na mafuta katika mwamba wamba. Maelezo yale yametusaidia sisi kuelewa, na tulipotoka huko tuliwafahamisha wananchi kupitia mikutano mikuu ya kijiji kwamba wanatakiwa wawe na wasiwe na lengo kubwa kwamba wao watapata ajira moja kwa moja, kwani pale takachotumika ni mashine ambazo ndizo zitakuwa zinafanya kazi pale. Ali Mtumbatu ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kwale, anasema wana imani kuwa watu wa Kwale ndio watakaokuwa wanufaika wakubwa wa mradi huo. Niambia kwamba serikali lazima iangalie watu wa Kwale kutoka mradi mzima wa mafuta utakapoanza mpaka utakaposhilia, maana mafuta ni ambayo yanapatikana kwa kijiji cha Kwale, na watendaji kazi baadhi tu, si wote watakuwa ni watu wa Kwale. Kwa hiyo naomba kwamba serikali nayo ituangalie kinamna yoyote katika watu wa Kwale ama katika sehemu zote ambazo zitahusika na mpango mzima wa mafuta. Wafanyabiashara wa dagaa nao wanaomba elimu ya uelewa. Wanataka kujua ikiwa mradi huo hautoathiri kiuchumi. Tunaomba serikali ije tueleshe vizuri, kwa sababu kule ukiwa kuna mafuta yatafutwa, itakuwa wavuvi pia watazuiwa kwenda baharini kwenda kuvua. Kama atakuwa amezuiwa kwenda kuvua, sisi tutapata wapi kazi? Na ndio kazi tunategemea hii ya bahari, wavuvi ndio kavue sisi tupate mafanikio. Ikiwa kwa kutengeneza mafuta kule, sisi sijui itakuwaje. Labda waje wadau wanaojua masuala ya mambo ya juu, waje tuelekeze, mtapata nitafanya hivi, itakuwa hivi, nitaweza kufanya biashara zenu na mkaendelea vizuri. Waathiri tuathiri, maana ndio kutega uchumi sisi. Tega uchumi chetu cha pwani. Hatuna kazi nyingine, kazi ni ile bahari. Kwa sababu kwanza hatujajua matumizi ya haya mafuta na gesi yatakuwaje, au yatavunwa vipi kule baharini, ili hawa wavuvi nao wapate nafasi ya kuvua ili dagaa na sisi tukaje tukachemshe, tukapata pesa zetu za kutusaidia matumizi yetu madogo madogo.
Yesia Severe ni mwenyekiti wa Maneti katika mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara. Tasnia hii ya uziduaji wa gesi asilia na mafuta ni tasnia ambayo inakuwa kwa kasi sana hapa Tanzania na hata katika nchi za Afrika Mashariki kwa ujumla. Ijapokuwa uziduaji wa mafuta haujaanza hivi karibuni hapa Tanzania, takriban miaka 60 iliyopita uziduaji wa mafuta ulianza hapa katika nchi ya Tanzania. Pamoja na kwamba tasnia hii ni tasnia inayokuwa kwa kasi sana katika nchi ya Tanzania, imeambatana na changamoto nyingi sana hasa za kijamii ambazo tunafikiri kwamba zinaweza zikaleta shida kwa namna moja au nyingine kwa jamii wa Tanzania. Na mojawapo changamoto hizi ni pamoja na matarajio makubwa walionayo wa Tanzania kuhusu uziduaji wa mafuta na gesi asilia, wakitazamia kuwa na mambo makubwa kwa katika muda mfupi. Severe anasema kazi ya mafuta na gesi sio ya leo na kesho, isipokuwa anasema maandalizi ya kimtazamo kwa wananchi na serikali ni muhimu katika kipindi hiki ambacho wananchi wanaonekana kuwa na matarajio makubwa na nishati hiyo. Ni kweli kwamba mafuta yanasaidia sana kuboost uchumi wa Tanzania, na ndio maana tunasema kwamba ni tasnia ambayo inakuwa kwa haraka, labda kwa sababu uziduaji wa mafuta au wawekezaji katika sekta hii wameibuka katika miaka hii ya karibuni, na tunatazamia hivyo kwamba itaboosti kwa sehemu kubwa uchumi huu wa Tanzania. Lakini katika hatua zipi, Watanzania wanapaswa waelewe kwamba si swala la leo na kesho, ila ni swala ambalo linachukua muda mrefu kidogo ili tuweze kuona mafanikio. Hii ni neema kubwa sana kwa Tanzania, na lazima tuelewe kwamba ni neema, lakini neema hii tunatamani iwe ni neema ambayo inawanufaisha Watanzania wote na sio eneo ambalo linaweza likatuletea migogoro katika nchi yetu ya Tanzania. Asasi za kiraia zina nafasi kubwa katika kutoa elimu kwenye sekta ya mafuta na kama anavyoelezea mwenyekiti wa Maneti Josia Severe. Ni azma yetu kama asasi za kiraia kuona kwamba wananchi wana uelewa wa kutosha juu ya tasnia hii, na kwamba ushiriki kuna kuwepo na ushiriki na ushirikishwaji ulio sahihi ya wadau mbalimbali, hasa wa Tanzania ambao tunaishi katika katika jamii zetu. Anaona umuhimu wa jamii kushirikishwa ipasavyo kwenye mradi huo ili kuondokana na migogoro inaweza kuibuka miongoni mwa wanajamii. Kwa upande wa serikali, tunapenda pia kutoa wito wetu kwamba serikali inapaswa kuona umuhimu wa kuweka mazingira yaliyo sahihi kwa Watanzania kuweza kushiriki na kushirikishwa katika hatua zote ambazo tayari nimekwisha kuzitaja, na vile vile kuweka bayana sera za ushiriki, kwa maana kwamba kuweka bayana sera za ushiriki wa wananchi, kwa maana ya local content policy, ni jinsi gani wananchi wanaweza kushiriki na kushirikishwa katika uziduaji wa mafuta asilia, mafuta na gesi asilia katika nchi. Katika kijiji cha Jirini, shirika la madini la taifa la Stamiko ndio waliopewa kazi ya kuchoronga miamba kutafuta sampuli za nishati ya gesi. Uchorongaji wenyewe ni uchorongaji wa mita 1500, kwa maana kwamba tutakuwa na mashimo 10 ya kuchoronga hapa, ambayo kila shimo moja litakuwa na mita 150. Kazi hii imeanza majuma mawili au matatu yaliyopita, na tunategemea itachukua siku 45 ili kukamilisha. Tunatarajia kwamba kutakuwa na matatizo hapa na pale kama mvua na itilafu ndogo ndogo za mashine. Shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC katika kazi hiyo linasubiri sampuli kwa ajili ya kuzipima na kutoa majibu ya kuchimba visima vya mafuta kwenye kijiji hicho. Kilicho ashiria kikubwa kwa nini tunakuja kutafuta hii sehemu. Kwanza kabisa, huwa tunafanya kazi za mbugani, na katika kutembelea maeneo mbalimbali tunajua kabisa kwenye ramani ya Tanzania mwamba gani uko sehemu gani. Kwa tulishafanya kazi za mbugani na tukasample hizi,
hii miamba au sampuli na kuziangalia na kuona kwamba hapa huenda pakawa na uwezo wa kutoa hii miamba yenye thickness kubwa sana ambayo huenda ikaweza kusaidia kujua kwamba itaweza kuashiria kutoa gesi asilia. So far bado hatujajua hivyo. Kwa hiyo tunakusanya hizi sampuli, hizi ni subsurface samples ambazo zinachimba chini. Tukishazipata hizi sampuli tutakwenda kufanya analysis kwenye maabara zetu na maabara za nje ndio tutajua kama zinakuwa na uwezo wa kutoa gesi asilia ama hapana. Kwa hiyo kama Marekani kwa mfano, wenzetu kule sasa hivi wanavuna gesi sana kutoka kwenye miamba ya aina hii. Kwa hiyo hicho tu peke yake kilifanya sisi na sisi kwa nini sasa mbona hii miamba ipo kwetu? Kwa nini na sisi tusitest tukaona kwamba huenda na sisi tukaongeza energy zaidi. Unaona? Lakini utafiti huo wa awali utakamilika kwa wakati gani? It can take even 3 years, inategemea na facilities zitakazopata na uwezo wa pesa za kulipia hizo facilities kwa nchi za nje. Lakini na uhakika in terms of 3 to 5 years tutakuwa tumeshapata. Definitely 3 years possibly tunaweza tukapata, kwa sababu ni laboratory analysis hazitachukua muda mrefu. Na kila project lazima iwe na timeline. Hatuwezi tu kufanya to infinity. Hapana. Yeah, I'm sure in 3 years time tutakuwa to be able kujibu maswali mengi sana kuhusu hii kazi tunaifanya hapa. Mkuu wa wilaya Mkinga Mboni Mgaza anasema miradi hiyo itakapozaa matunda itawasaidia vijana, lakini akasema kazi kubwa kwa sasa ni kuwaelimisha wananchi zana nzima ya nishati ya mafuta na gesi. Endapo ugatuaji huu wa gesi na mafuta utafanikiwa, basi kwa upande wa vijana wetu inaweza wakafaidika. Lengo kubwa ni kuhamasisha jamii kama ninavyosema, waweze kupata uelewa wa dhana nzima kwanza kwa uzinduaji wa gesi na mafuta. Wakishapata uelewa ule, sasa tuanze kuangalia kwa jinsi gani tumeweza kuandaa ili waweze kutumia fursa ambazo zitapatikana. Iwapo itapatikana itakuwa vizuri, isipopatikana nayo ndio tutaangalia tufanye nini. Lakini nazungumzia kwamba kama tutaweza kupata kwa wenzetu wanavyofanya, wenzetu wa Afrin, basi sisi tuangalie tutahamasisha vipi vijana katika swala la kupata fursa mbalimbali. Lakini ni fursa gani wananchi wanazoweza kuzipata baada ya miradi hiyo kukamilika? Na fursa ambazo tunaziangalia, kuna fursa za aina mbili. Kuna fursa ambazo za kupata ajira ambayo ni rasmi, na fursa ambazo za kupata ajira za kupata ajira kufanya shughuli ambazo zisizokuwa rasmi. Tukisema kwamba unaweza kupata fursa za kupata ajira rasmi, ni kwa maana kwamba endapo itapatikana gesi na mafuta, maana yake sasa kuna baadhi ya vijana wetu kwa kutumia taaluma zao, kwa sababu tunasema kuna vijana ambao wana uwezo wameenda shule, kuna vijana ambao ni maengineer, kuna vijana ambao ni maafisa kilimo, kuna vijana ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba hao wanaweza wakapata ajira kwa kutumia taaluma zao. Mgaza anamalizia kwa kusema upo umuhimu wa kuboresha mfumo wa upatikanaji wa habari ili kila mwananchi awe na uelewa sahihi wa nishati ya mafuta na gesi. La uhakika. Mimi nipende kusisitiza kwamba tuimarishe sasa mfumo wa upashanaji habari kuhusu swala hili, kwa maana sasa wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wanatusaidia pamoja na serikali tuwe mstari wa mbele kupashana habari, kuelimishana kuhusu masuala ya ugatuaji wa gesi na mafuta na umuhimu wake kwa wananchi. Na wananchi wawe tayari kwamba endapo kama tutapata gesi itapatikana, basi fursa mbalimbali zitapatikana. Na kwa Mkinga itatusaidia kuleta mabadiliko sana, mabadiliko mengi sana katika wilaya yetu. Tumejiandaje? Kwa vizuri ndio maana tunaendesha hizi semina za kuelimisha watu kwamba likitokea hiki mfanye nini. Lakini unapokuwa umepata neema ya mafuta na gesi, manake uchumi wa mkoa, uchumi wa nchi unatanuka. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba
pindi itakapopatikana mafuta au ikapatikana gesi kwa Tanga utakuwa na neema ambayo ni muhimu sana kuandaa wananchi wetu. Kwanza kutakuwa na fursa za uwekezaji za aina mbalimbali licha ya hao mafuta na gesi ambayo itapatikana. Lakini tutahitaji kuimarisha miundombinu yetu kwa maana ya barabara, viwanda vilivyopo na miundombinu ya reli, viwanja vya ndege. Na pia tutajitahidi tuzalishe vya kutosha ili kuweza kupata chakula cha kutosha na kuwalisha hao wote watakaoingia mji wa Tanga. Si hilo tu, kuna kila sababu ya kuimarisha makazi yetu, kuweka makazi yetu vizuri, hoteli tabitu na hoteli nzuri. Lakini tuzalishe basi vyakula vitakavyoliwa na wageni, kwa mfano mboga mboga na matunda, yawe katika quality ambayo tunapaswa kuwa nayo katika mji wa Tanga. Nataraji mpenzi mtazamaji umefahamu suala la mafuta na gesi katika wilaya Mkinga mkoani Tanga. Na hadi hapo tunafikia tamati. Ulikuwa nami Mbonea Herman, mwandaaji mtayarishaji wa jeda hili, na kutakia tu mtazamaji mwema vipindi vyetu vingine vinavyoendelea.